fam, Devo aki ya chamisko. I don't know kama bacho napigia simu na Devo. wamepata miskolia Devo asubuhi kabisa wakamua kumblock. Na said kabisa bana, asubuhi nikiwa niko ndani ya chuma kabisa na nakuja kabisa kwenye lab kabisa kuweka Fiesta Africa ni kama, you know, nimesikia conversation flani kwa driver na ule mwenye namsaidia kabisa kuchukua hela yani. Alikuwa anasema kwamba biashara siku hizi ni mbaya kinoma. Kuna mama alikuwa amembeba, alikuwa anapeleka mayai pande za of course free area. O mama anakuwa anapeleka mayai kila siku anaacha kwa duka, alafu anarudi. O mama alikuwa anasema kwamba for the last 2 days amekuwa akienda na hizo mayai zake alafu narudi. Yani biashara ni mbaya. Watu wa duka wanunui kabisa bana, viwanda kama vinafungwa kabisa town. How easy is it to do business Nakuru by the way? Biashara ndogo ndogo ambazo ziko town zenye tunatumia kama vijana kujiongeza yani. Ni rahisi kweli kweli kufungua biashara Nax Vegas Nakuru CBD, Nakuru town nzima ama vipi? I don't know experience yako imekuaje kama kijana ambaye anajiongeza kwenye biashara zako ndogo ndogo. I need to know 0725644653. Of course Nakuru kiangalia ile data ambayo imetolewa na worldatlas.com, Nakuru ndo kama city ya 4 hivi. Of course ya kwanza ni Nairobi, ya pili ni Mombasa, Kisumu, afu Nakuru. Yani kwenye zile masiti ambazo ziko prominent kweli kweli, iko na population kama estimation ni more than 400,000 hapo juu kweli kweli. Afu of course statistics ambazo ziko pia inasemekana Nakuru ndo the fastest growing town kweli kweli. You know, ukiangalia zile ma town ambazo zina undergo growth size, afu kufungua biashara pia lazima tuangalie is it really easy kabisa kuanzisha biashara. Report ambayo imekuwa published na one of the dailies kabisa ambazo zipo town inasemekana kwamba Nakuru ni rahisi kufungua biashara. Of course zile ma tax na vitu kama hivyo kama vimeenda chini hivi kidogo. Of course as compared to towns zingine kama Eldoret, as compared to Nairobi, Nakuru inakaa rahisi kweli kweli. Population ni kubwa kidogo, alafu watu kweli kweli kama wamefunguka hivi, wako na ideas, ni watu ambao wako willing kweli kweli kukuja na ma vitu tofauti tofauti kabisa kufanya biashara. Investors wanakuja town. You know, watu kusema kama biashara imeenda chini za maduka, mama zetu ambao wanauza you know, sokoni mboga bla bla bla, inaeleweka. You know, napitia soko kila siku yani kutafuta ndizi mimi mwenyewe. Naelewa kabisa wakisema biashara imeenda chini. I feel like tunafaa tufungue town kidogo yani. Tusiwe watu ambao tunataka sisi wote tuingie CBD ama around Sokoni Plaza, around Soko and stuff like that. Tufungue town. I'm happy, I'm excited kuona ma malls zinajengwa ukitoka town yani kwenda pande za Egerton bla bla bla. Hapo itaruhusu kabisa watu watoke town, ma business ideas zitoke nje town kabisa nyingi. Ma petrol stations zinajengwa nje town, that's a good sign sababu sema bado kuna petrol station definitely, kuna hoteli, kuna duka, kuna bla bla bla, inafungua njia kwa vijana. I believe bado ni rahisi kabisa kufungua biashara ndani ya Nax Vegas despite challenges ambazo zinaweza kuwa zipo kabisa mtaani. Vijana ambao mko town 50 tuna hustle bana, ni rahisi kiasi gani kabisa kufungua biashara? 0725644653, let's have that conversation. Vipi Fiesta ni Josh from Free Area, madly waiting for Kaka Steve and the Big Brand Ministry. Aina noma kabisa, right? Big Brand, Kaka Steve wako ndani, Kaka Steve wako ndani already. I think nimeona kabisa wanangu wa Big Brand kwenye gate right now. Of course, wamekaa same flani amazing. Daka kama ngapi hivi? 10. Of course, daka kama 20 ya. Ama 18 hivi, tuanze kupiga nao story. Lakini saizi, wacha ningie online kweli kweli, ni check na wanangu ambao wanasikiza.